Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niinulie mkono. Niinulie mkono. Mko wazima? Wazima. Ni wangapi tulikuwa nao pangani? Inua tu mkono. Ni sawa, inapendeza. Nawasalimu tena kwa jina la Yesu. Amen. Kwa majina yangu najulikana kama mtumishi Charles Opondo Ongoro. Mimi natokea sehemu za Bombolulu na pale ndipo tuko na kanisa. Wale wasionijua tutakutana siku moja mahali popote. Jina ni Charles Opondo Ongoro. Hebu tusimame kidogo tuabudu ndio tuendelee. Na unapomwabudu Yesu, mwabudu katika roho na kweli, naye atakubariki. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Ewe Mungu wangu. Nasema asante. Nasema asante. Asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Kwa maana tuko mahali hapa siku ya leo. Kama wewe ni kiongozi yeyote wa kanisa, ningekuomba uchukue kiti cha mbele. Kiongozi yoyote wa kanisa akae mbele au wengine. Tafadhali sehemu yoyote ambayo unatumika, chukua kiti cha mbele. Ina sababu yake. Songa kwa kiti cha mbele. Kama wewe ni kiongozi yoyote wa ndani ya kanisa lile unatumika, tafadhali chukua hizo nafasi za mbele. Yesu atakubariki. Kurukaruka kwa maharagwe ndio kuiva kwake, si ni sawa? Kwa hivyo ni lazima tunoane, si ni sawa? Tutanoana leo. Ukiona mambo ni magumu, mambo ni hivi hapa, ndio hapo ndipo sawa tunaso. Na wacha niwaambie, mambo hayawi mazuri ama hatufanikiwi wakati tuko na raha. Wakati tuko na raha tunakuwa wajinga. Lakini wakati mambo ni magumu, hapo ndipo tunainuliwa katika karama. Kwa hivyo mambo yakiwa rahisi rahisi kwako, kuinuliwa pia ni ngumu. Lakini pitia majaribu, pitia uvumilivu, pitia ugumu katika huduma, nawe utainuliwa na Baba yetu Yesu Kristo. Ninakuomba uwe tayari, nitaenda kwa maandiko. Na niko na sehemu mbili au tatu. Sehemu ya tatu ambayo nitakuwa namaliza nayo, nitazungumzia sehemu ya muungano wetu ambao tuko nao, ndio imetufanya tuwe hapa, si sawa? Reverend Maundu amekuja kwa ajili ya muungano, mimi nimekuja kwa ajili ya muungano. Na baada ya kufundisha mwisho nitaongea kuhusu hiyo, ili tushikane pamoja tupate kutembea vizuri. Ninaenda tu kwa ujumbe wa sisi watumishi. Maandiko katika Mathayo 10 mstari wa 24 inasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Ni sawa sawa? Maandiko yanasema hivyo, mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Lakini kuna jambo pale inamaliza, japo wanaweza kuwa sawa. Hebu soma hilo andiko. Mathayo 10:24. Mathayo 10:24 inasema hivi. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Yes. Wala mtumwa hampiti bwana wake. Ndio.
25. Yes. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Kwa sababu huyo mwalimu si ndio anamfundisha mwanafunzi. Sasa yale anamfundisha mwanafunzi si wanaweza kuwa anaweza kuwa kama yeye. Maana mwalimu wake anachomfundisha si anashika. Basi hivi ndivyo tunaenda siku ya leo. Kuna watu wamelelewa chini ya wachungaji. Na katika kulelewa chini ya wachungaji imefika mahali ambapo pia nao wamepata mwito wao. Sio kama unanielewa. Kwanza uko chini ya mtu, uko chini ya mchungaji. Alafu inakwenda mpaka mnakuwa kama mko kama pamoja, lakini kitakachowaweka vizuri ni uone mwito wako. Si ni sawa? Sasa ukishaona mwito wako kinachobaki pale ni nini? Ni kuheshimiana. Pigia Yesu makofi. Makofi mazuri. Nikosa unaona nini? Kuna wakati tukizungumzia mambo ya kawaida tu ya elimu za kawaida, unakuta ya kwamba mwanafunzi anaenda university na mwalimu hakuenda. Lakini heshima ya mwalimu itabaki wapi? Pale pale. Na watazidi kuheshimiana hata zaidi. Makofi kwa Yesu. Katika boma yale tunaishi, unaweza kukuta baba akiwa mzee, sasa ana hand over majukumu yote kwa kijana wake mkubwa. Anasema mwanangu sasa wewe songa na kazi. Yeye yuko tu ni mzima, lakini mwanawe ndio anatembeza mambo ya familia. Hata ukimwendea mzee ukimwambia mzee nilikuwa nataka unisaidie na jembe, anakuambia ah, nenda kwa mwanangu fulani. Yaani hana tena majukumu ya kukuambia chukua moja kwa moja, lakini anakupeleka kwa mwanawe ambaye ndio sasa atakupati, kwa sababu wamekuwa kama sawa. Si ni sawa? Lakini heshima ya baba iko pale pale. Pigia Yesu makofi kama unamwelewa. Lakini kama wewe ni mzee ambaye huelewi, utakuwa unapeana vile vitu bila kusema, na akili yako ishazeeka, utasahau vitu, vitakuwa vinapotea. Lakini ukimruhusu mwanao achukue nafasi, mambo inaenda sawa. Ndipo Biblia ikasema japo wanaweza kuwa sawa. Si ni sawa? Makofi mazuri kwa Yesu. Hizi ni habari za utumishi. Katika kanisa kama hivi, mtu analelewa vizuri na mchungaji wake, wanaenda vizuri, lakini itafikia mahali huyu mtu naye atapokea mwito wake. Na akipokea mwito wake, sasa baba yake pia amuheshimu kwa ule mwito wake. Pigia Yesu makofi. Kijana anaweza kuitwa kwa mwito tofauti. Mzee na mwito wake ni tofauti. Lakini kwa vile wote wameitwa, muhimu ni mwito, sasa wanaheshimiana. Pigia Yesu makofi. Nisomee tena kitabu kingine, Mathayo 23. Anzia mstari wa 9. Ninataka tuweke msingi ya sisi watumishi tunavyoishi na walio nasi katika huduma, itatusaidia. Kuna viongozi makanisani, mbali na kuwa na viongozi makanisani, kuna wachungaji wadogo makanisani, na pia kuna wachungaji makanisani. Hawa watu wanaishi vipi hapa kanisani ndio heshima ipatikane? Twende mtumishi 23:9. Mathayo 23 mstari wake ni wa 9. Ndio. Nasema wala msimuite mtu baba duniani. Wala msimuite mtu baba duniani. Maana baba yenu ni mmoja. Maana baba yenu ni mmoja. Aliye wa mbinguni. Aliye wa mbinguni. Pigia Yesu makofi. Hii tu ni kusema simple ya kwamba usimuite mtu Mungu duniani. Si ni sawa? Baba ni Mungu. Sasa mkufunzi wako amekulea, na imefikia wewe nao umepata mwito wako. Ndio, ni babako wa kiroho, lakini usimuamini kana kwamba yeye ndiye Mungu. Hapa ndipo watu wanakosea. Si ni sawa? Ni babako wa kiroho, lakini usimuite Mungu. Kuna Mungu mbinguni. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Mtu yeyote aliyepokea mwito anapokea ujumbe na network za rohoni zinakuja. Ukishaitwa tu, hata uitwe
kuwa kiongozi tu wa kanisa ama uongozi sehemu ya wazee, kuna network Yesu anaanza kuweka na wewe. Kuna vitu anakupa wewe, hekima yako uongoze sehemu yako. Lakini siku hizi simnaona katika makanisa mengi, watu wamewachukulia wachungaji wao ndio Mungu wao. Sasa wanamuabudu yule mwanadamu na wakamwacha Yesu Kristo. Ndipo maandiko yanasema usimuite mtu baba duniani. Baba ni mmoja na mwalimu ni mmoja, nani? Yesu Kristo. Niposa yoyote aliyepokea mwito wa Kristo, yeye huyo ana uwezo wa kusema na kutawala sehemu yake ambayo ameitiwa. Mimi naweza kuwa na mwito, mimi ni mwalimu. Ndugu yangu Maundu pale mwito wake ni mhubiri. Mwingine naye kama Pastor nani Jacinta hapa, mwito wake labda pengine ni ndoto. Sasa kila mtu ameitwa katika sehemu ya tukikutana kama wachungaji, tunafaa kujua Jacinta yeye mahali pake ni hapa. Ongoro yeye mahali pake ni hapa. Tukija kwa Reverend Maundu mahali pake ni hapa. Maana sote tumeitwa, japo kuna mkubwa wetu katikati yetu, lakini mwito uko mahali pale. Pigia Yesu makofi. Na hivyo inakoseka katika makusanyiko, kwa sababu wakati mtu amewekwa mbele yako kama baba yako wa kiroho, unamfanya yeye ndiye Mungu wako. Kumbuka unampeleka huyu mtu jehanamu, na wewe mwenyewe pia unaenda wapi? Jehanamu. Lakini japo kuwa sawa ni kwamba tunaweza kujadiliana. Mimi nimeitwa na wewe umeitwa, tunakaa, tunaongea, tunasema hii tuweke hapa na hii tuweke hapa, na hayo mambo yanasonga vizuri katika jina la Yesu. Bwana Yesu unastahili sifa. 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 Unastahili sifa. Unastahili sifa. Unastahili sifa. Unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Unastahili sifa. Unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Na keti tu. Wagalatia 6:6. Tusome Wagalatia 6:6. Wapendwa, ni vizuri kuelewa jinsi tunavyoingiana. Leo ninakufunza ya kwamba kuna mwito wa kila aina, na kuna aina za mwito, na ukishaitwa yule uliye chini yake, bado ukiwa chini yake una muda ya kumheshimu viwango fulani, viwango vinavyotakikana. Wagalatia 6:6, soma mtumishi. Wagalatia 6 kuanzia mstari wa 6. Ndio. Anasema, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Katika mema yote. Pigia Yesu makofi. Ukiwa chini ya mtumishi. Hivi sasa kuna viongozi hapa ndani. Kuna wachungaji wadogo, kuna wachungaji, na pia kuna wale walio juu yetu. Ukiwa chini ya mtu, ni lazima umuhusishe kwa mema yote. Ukitaka kubarikiwa, ukitaka kuinuliwa kwa hivyo viwango ambavyo uko, pengine wewe ni mzee tu kanisani wa kamati, pengine nini, na unataka Yesu akuinue, basi chochote unachokitenda, muhusishe yule aliye wapi? Juu yako. Naye atakuombea, nayo itatimia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ukianza kuwa na hila, ukianza kuwa na uchochezi, ukianza kuwa na kukwepa kwepa, ile bahati ya kuinuliwa itakuondoka. Pigia Yesu makofi. Na hii heshima itadumu siku zote, na hiyo heshima unayoiweka ndiyo itakusongeza ngazi ya pili. Makofi mazuri. Siku moja nyani
walikuwa wamezoea sana kula shamba la mzee mmoja. Wanaenda kwa lile shamba, wanakula mahindi, mzee watu wanateseka na kulima. Wanakula yale mahindi. Yule mzee anasema niache kulima au namna gani? Lakini hapo katikati yule mzee akafa. Wale nyani wakaja wakapata kwamba yule mzee aliyekuwa akiwapura mawe na kuwafukuza fukuza amefariki. Basi nyani wale wakaandaa karamu. Wakasema huyu jamaa huwa anatufukuza ameenda, sasa wacha tuandae karamu. Wakasherekea. Wakala vile wanavyokula. Lakini sasa walipomaliza kusherekea, msimu wa mahindi ukaisha. Watu wakasonga mwaka mwingine. Walipoingia mwaka mwingine, wanakuja wakichungulia shamba halilimwi. Kuna shida gani? Wanakuja kuchungulia shamba hakuna mahindi. Ndio wakakumbuka kwamba yule aliyekufa ndiye aliyekuwa kilima, wao wakila na yule akipata kidogo. Sasa amekufa, hakuna kabisa mahindi. Yaani sherehe walifanya, lakini starehe sherehe yao imeishia hii. Ndipo ninapokuambia yule mtu aliye juu yako, japo unamuona hawezi, japo unamuona anayumba yumba, wachana na huyo mtu. Akiondoka huyo mtu, mwaka ujao utarudi kuangalia mahindi. Basi hakuna mahindi. Ndio Yesu mkuu. Nawafundisha kuheshimu walio juu ye. Muhusishe huyo aliye juu yako. Ni unaweza kusema huyu mtu anifai kwa vile yuko hai, wacha aondoke. Hapo ndio utajua yeye ni muhimu. Makofi kwa Yesu. Twende kwa Zaburi 100. Zaburi 119 anzia mstari wa 99. Zaburi 119, 99 mpaka 102. Zaburi 119, 99. Inasema, ehe, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Maana shuhuda zako, ndizo zinifikirizo. Ehe. Ninao ufahamu kuliko wazee. Kwa kuwa nimeyashika mausia yako. 101. Ehe. Nimeiepusha miguu yangu. Na kila njia mbaya. Ili nilitii neno lako. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu ni Daudi anaongea, si ni sawa? Anasema ninao ufahamu kuliko wakufunzi wako wote. Na sababu gani huyu Daudi anao ufahamu kuliko hawa wakufunzi? Ni kwa sababu amelishika neno la Bwana. Si ni sawa? Kwa hiyo hata wewe ukiwa chini ya mtumishi na ulishike neno la Bwana, mtakuwa mnashauriana na mambo itaenda vizuri. Unaona Daudi anasema ninao ufahamu kuliko wakufunzi wangu. Mtu anaweza kuwa ni mkufunzi lakini kumbe ametoka katika njia. Si ni sawa? Sasa wewe uliye katika njia ambayo unafuata neno la Bwana, Yesu atakupa nafasi na jinsi ya kutembea na huyo mkufunzi. Pengine hata wewe unaweza kumregesha katika njia iliyo sawa. Pigia Yesu makofi. Tena anasema ninayo akili kuliko wazee. Lakini hizi akili zote na ufahamu wote ametoa wapi? Kwa sababu amelitii neno la Bwana. Unaweza kuwa na mtu juu yako na hatii neno la Bwana. Ni vile alishakaa juu tu lakini hatii neno la Bwana. Sasa ikiwa wewe unamtii Bwana, Bwana atakupa neema ya kumpita yeye. Lakini heshima yako wewe na yeye baki pale pa, ni muongee na mshauriane na mtembee vizuri. Huyo ni Daudi, si anasema ninazo akili kuliko wakufunzi. Tena anasema ninayo hekima kuliko wazee. Na Daudi hapo ni kijana. Ndio maana Mhubiri 4:13 ikasema afadhali kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Mhubiri 4:17 Ecclesiastes. Afadhali kijana maskini mwenye hekima. Daudi hapa ni kijana na ana hekima kwa sababu amekaa
karibu na Bwana kwa sababu ametii neno la Bwana. Na ndiposa wewe nao uinuliwe na upate mwito wako zaidi. Kaa karibu na Bwana. Pigia Yesu makofi. Hivi sasa siku hizi tunazoenda ni za mwisho. Unaweza kufikiria huko chini ya mtu kumbe alikengeuka zamani. Sasa wewe ni utembee kama vile Roho Daudi anavyosema, ninao ufahamu kwa vile nimelifuata na kulitii neno lako. Wewe tii lile neno, na kama aliye juu yako amekengeuka, wewe utapewa nafasi zaidi yake. Pigia Yesu makofi. Mungu ameweka hii wazi. Na hata hekima siku hizi si ya wazee. Kizamani ilikuwa hekima ni mvi. Lakini siku hizi hekima ni kumcha Bwana tu. Ukiamua kumfuata Yesu, yale ya Yesu utayapata na watu watakushangaa kwa sababu umesimama katika laini iliyo sawa. Pigia Yesu makofi. Nataka nikufunze hili jambo likae katika akili yako. Watu wengi huwa wanafikiria ya kwamba watu wazima wa mama ama watu wazima wazee ndiyo wenye hekima. Lakini wacha nikwambie, kuna wazee ni watu wazima na ni wapumbavu zaidi. Kuna wamama ni watu wazima na ni wajinga zaidi. Kwa hiyo hekima ni kumcha nani? Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo ndipo hekima inapotokea. Ninawaambia hivyo kwa nini? Hata nyinyi, hata hizi era mnazoishi, hata huko kwenu mlikotoka, wakati wazee wanataka kupanga jambo, alafu kutajwa mzee fulani anasema achana na yule mjinga, yule atakuja hapa haribu yule. Si mnasikia wakisema? Kwa nini anaambiwa cheni na yule mjinga kija hapa ataribu? Kwa sababu ni mzee na ni mjinga. Pigia Yesu makofi. Wamama wakitaka kukutana, wamama watengeze jambo lao, akitajwa mama fulani anasema huyo asije hapa. Maana akija akipewa nafasi anaharibu kabisa. Kwa hiyo anakaa kando, hana hekima. Mimi najua sisi ambao ni viongozi na tukimcha Bwana, hekima ya Bwana itazidi kukaa wapi? Ndani yetu. Kuna kitabu cha Wafalme, utagusia tu kidogo, Wafalme wa kwanza 13, nafikiri mstari wa 8 kama sikukosea. Kuna nabii mzee pale. Anamdanganya mwenzake nabii kijana. Na huyu ni nabii mzee kabisa. Tena anamdanganya. Ni nabii mzee kabisa. Lakini anamdanganya nabii kijana. Si huyu ni mzee huyu? Hebu soma 13, soma mstari mmoja tu. Mstari wa 8, nabii mzee. Mstari wa 8. Basi mstari wa 8. Da 10 na 11. Nasema basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli. Tosha tu. Mimi siendelee sana, Biblia watasoma wenyewe. Wafalme wa kwanza 13:11 ukishuka. Nabii mmoja mzee. Nabii kijana alitumwa akamaliza kazi yake anarudi. Yule nabii mzee akamfuata akamwambia, mimi pia ni nabii kama wewe. Na malaika wa Bwana ameniambia turudi ukale kwangu. Na yule nabii kijana alikuwa ameambiwa, nimekutuma usiingie kwa boma la mtu, usinywe maji, usile. Ukimaliza hiyo kazi rudi tu. Yule nabii mzee anamwambia, unajua mimi ni nabii mzee na niko na experience. Twende ukale, nimeshaandaa chakula. Unaona sasa? Ndio nikakwambia hekima sio ya wazee tu, hekima ni mtu anayemcha Bwana wetu Yesu Kristo. Na nabii kijana akarudi, na yamkini wote wawili walipata hasara. Nabii mzee aliishia kujutia, nabii kijana akafa. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo kumcha Bwana ndio kila kitu. Na ukitaka kuinuliwa, simama na kazi za Kristo. Mahali popote utakaposimama na kazi za Kristo, hatutaaibika. Mimi napenda kuhubiri kwa story kidogo. Siku moja tumbili na nyani na sungura wakaenda mtoni kuoga. Walipokuwa wanaoga, wakwe zao kule walikooa, sungura ameoa, nyani ameoa na tumbili ameoa. Usiulize ni kwa nini, wacha nikueleze. Kila mtu ana bibi yake. Ana bibi yake. Wanaoga wako mtoni wanaoga. Washatoa nguo ziko kule kando kwa pikipiki. Mara kidogo wakaona wakwe zao wanakuja pale karibu na maji kabisa. Wamefika kwa mtu hata hawezi kukimbilia nguo tena. Wakasema, tupige hesabu gani ya rahisi? Nyani na tumbili wakaziba, wakaweka mkono
Sungura yeye akapiga hesabu akaona mimi wacha nizibe. Eh, sungura yeye akaweka hapa. Bado ndio wakimilia hapa. Sasa nyani na tumbili wanaangalia wako zao wanapita na wako zao wanawaona lakini wamezuia. Sungura yeye amezuia hapa hana haja na huko mbele shauri yao. Wako wakapita hao, wakamaliza mtu hao, wakaenda za. Sasa walipomaliza ndio wale nyani na tumbili wanamuuliza sungura, sungura bwana, mbona ujinga namna hii? Hatujaona mtu mjinga kama wewe. Yaani unaacha uchi wako uonekane na wakwe zako kijinga kijinga hivi. Akamwambia, mimi najua kile nimefanya. Kile nimefanya. Acheni niwaambie ujinga wangu. Unajua nyinyi mmeonekana uchi wenu na sura zenu kwa sababu kabla hamjaziba walikuwa washaona tayari na wakawaona paka na sura, lakini mimi sungura ni wengi, nilipofanya hivi hata ukifika huko mbele hata jua huni uchi wa sungura ga. Wana sungura ni wengi sasa kwa hawakuiona. Sura hawakuiona. Sasa wakifika kule mbele anasema tumeona nyani wawili ambaye ni fulani na fulani. Lakini tumeona sungura, lakini yule sungura hatujui ni sungura yule ni yupi, maana ni wengi sungura, sio sawa? Maana siku hizi aibu zetu, unajua dhambi ni aibu. Siku hizi dhambi zetu tunaziba namna hiyo, tunataka tuzibe hapa lakini katika roho dhambi zimejaa. Tunaziba nje na ndani kumejaa. Afadhali uanze ndani alafu ikitoka nje hakuna dhambi itaonekana. Na hivi ndivyo ilivyo. Hekima ikikaa ndani, nje itaonyesha mambo mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Inapendeza haipendezi, makofi mazuri. Wapendwa tuko pamoja, ningependa tuelewe haya mambo katika mtazamo mzuri. Wacha nisome andiko la mwisho alafu niende kwa sehemu nyingine. Ina imani Yesu atatusaidia kwa siku ya leo. Methali 12 26. Methali 12 26. Nisomee hapo. Methali 12 mstari wake ni 26. Ndio. Inasema mwenye haki, mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Ni kiongozi cha mwenzake. Bali njia ya wasio haki, bali njia ya wasio haki huwakosesha. Ndipo sasa anasema mtu yoyote mwenye haki ni kiongozi. Si mmesikia jamani? Ikiwa utasimama na neno la Kristo kama mwenye haki, wewe utaitwa kiongozi. Kwa hivyo katika kusanyiko kama hapa ama kanisani popote, usione wenzako wanachaguliwa huyu anakuwa kiongozi na wewe huyu. Kama wewe ni mwenye haki, wewe ni kiongozi, na siku yako utatoka pale chini upande juu ngazi kama tatu, uwapite wote. Kwa sababu mtu yote anayemcha Bwana na kulitii neno na kusoma neno na kusimama na Kristo ni kiongozi. Kwa sababu mahali popote unapoingia, kama wewe uko na Yesu Kristo, yale utakayotamka watu watayaelewa, maana umewekwa uongozi ndani yako naturally. Wewe ni kiongozi. Mtu yote anayemtii Bwana na kumcha Bwana ni kiongozi, huyo ni mwenye haki. Kwa hiyo usione katika saa nyingine katika kusanyiko unasikia mchungaji anasema wewe utakuwa hivi, wewe utachukua sehemu hii, na wewe umeachwa ukaanza kunungunika ndani ya roho, mbona watu wanachaguliwa na mimi sichaguliwi? Jua wewe kuokoka kwako tu, wewe ni kiongozi. Na siku yako ikifika utatolewa chini mara moja na upande ngazi zote mpaka juu. Pigia Yesu makofi mazuri. Inapendeza haipendezi? Inapendeza. Twende kwa mwito, nataka kuzungumzia mwito. Ukipata mwito wako, basi huo mwito ndio utakao kuinua na ndio utakao kusongeza mbele. Nataka niangalie katika hayo mambo nimezungumza ya heshima, nichanganye na mwito ili muelewe vile Yesu anavyofanya kazi yake. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 3, ukianza tu pale lakini ukifika mstari wa 8, tunaanza kuona mwito wa Samueli. Nataka nizungumzie jinsi watu walivyoitwa, na wewe uangalie vile ulivyoitwa, kama wewe umeitwa namna hiyo ama haukuitwa hivyo. Samueli wa kwanza 3 mstari wa 8, kuna Eli pale. Eli ni mtumishi. Eli ni kuhani. Eli ni kuhani mkuu. Eli ni msimamizi wa kanisa. Lakini Mungu anataka kumuita Danieli na kumpa, anataka kumuita Samueli na kumpa mwito wake.
Angalia, Mungu hapitii kwa Eli. Mungu anakwenda kwa Samueli moja kwa moja. Ninazungumzia nini? Sana sana mwito huwa ni mara mbili. Mwito wa kwanza ni kwamba Mungu anaweza kukuita moja kwa moja ukiwa katika usingizi, ukaletewa njozi, ukaambiwa wewe sasa ni mtumishi, na utaambiwaje? Utaota kwamba unahubiri, utaota kwamba unafanya nini. Hiyo sasa ni mwito, iko ndani ya ndani yako. Hiyo ni moja kwa moja. Aina ya pili ya mwito, kama kiongozi ukiwa hapa, nataka ujielewe, uliitwa vipi ama mwito wako uko vipi. Mwito aina ya pili ni msukumo wa mchungaji wako, yule mtu ambaye uko chini yake. Ataonyeshwa na Roho, aambiwe huyu mchukue umweke mahali fulani. Yaani ni mwanadamu anatumwa kukuonyesha kwamba mwito wako ni njia hii. Si sawa? Ya kwanza ni Mungu atakuja moja kwa moja tu. Na akija moja kwa moja atakusumbua, hata kama utaki atakusumbua mpaka siku utabeba mwito wako. Ya pili ni kwamba anatumia mtu ambaye wewe uko chini yake. Na yule mtu atakwambia, wewe mama fulani unafaa kuwa kiongozi wa mama. Wewe mama fulani unafaa kuwa mwimbaji. Kumbuka ni mtumishi wako, ni mchungaji wako, anaonyeshwa na Mungu na anakuambia. Na kweli vile amekuambia, na huu msukumo itaenda mpaka itatimia, hivyo hivyo mwisho itatimia. Na wengi katika Biblia wameitwa namna hiyo. Na tutaangalia maandiko tuone jinsi watu walivyoitwa. Unaona pale Eli ni kuhani. Lakini Eli hakupewa nafasi ya kumuita Samueli ama kumwambia mwito wake. Mungu anakuja mwenyewe, kwa sababu watoto wa Eli walikuwa washakosea. Sasa mwito unaenda moja kwa moja kwa Samueli. Samueli anaitwa mara tatu. Eli anamuuliza, nani anakuita? Ni Bwana. Lala mpaka mwisho anamwambia, nenda sasa, ukisikia amekuita huyo Bwana, itika wewe na umwambie niko hapa na atakwambia. Sasa Mungu aliongea na Samueli moja kwa moja bila kupitia kwa Eli mtumishi wake. Nafikiri unanielewa. Na kuna mwito ambapo Mungu anapitia kwa mtumishi wake ndio wewe upate nini? Kuonyeshwa mwito wako. Makofi kwa Yesu. Nimekwambia hiyo ni ya moja kwa moja, Mungu kumuita Samueli. Ya pili ambayo ni msukumo ni Paulo na Timotheo, Matendo ya Mitume 16:1-3. Matendo ya Mitume 16:1-3. Kuna mwito pale wa Timotheo. Paulo anamuona Timotheo, anaambiwa huyu ni mtoto ambaye babake ni Myunani na huyu mwingine sijui ni Myahudi. Akasema huyu mtoto namtaka, huyu kijana Timotheo nimemuona hapa, kulingana na vile anavyoimba hapa kanisani, kulingana na vile anavyohubiri hapa kanisani, huyu kijana namtaka, huyu Timotheo. Akamwambia Timotheo, nifuate. Ni kijana mdogo. Yaani Paulo anatumiwa kumuonyesha Timotheo nini? Mwito wake. Na kweli Timotheo anamfuata Paulo, na Paulo anamlea Timotheo. Na hivyo ndivyo tumeitwa wengi wetu. Wengi wetu tumekuwa chini ya watu wachungaji, mpaka wachungaji wakaonyeshwa mwito wetu, na wengine wakatuambia, wengine tukaonyeshwa tena na Mungu mwenyewe. Sasa Timotheo anaanza kutembea na Paulo akiwa mdogo sana, mpaka mwisho. Sasa ndio Paulo anamwambia Timotheo, wewe simamia kanisa, simamia kanisa. Alimwamini. Ukisoma Wafilipi 2:19, hebu soma Wafilipi 2:19. Sasa Timotheo hapo, Timotheo anakuwa na uhakika, kwa sababu Paulo mwenyewe ndio anamsifia Timotheo. Wafilipi 2:19 tafadhali. Wafilipi 2:19. Ndio. Anasema, "Walakini, natumaini katika Bwana." Natumaini Yesu. Katika Bwana Yesu. Kumtuma Timotheo afike kwenu. Karibu. Nifarijiwe na mimi. Nikijua hali yenu. Endelea. Maana sina mtu mwingine. Angalia, anajisifia Timotheo sasa. Paulo anasema sina mtu mwingine mwenye nia moja na mimi atakaye iangalia hali yenu kweli kweli ya Kristo. Sasa hivi watu wanatafuta nini? Pesa na vitu vyao wenyewe. Nikawaambia kama pesa zingekuwa zinatundwa juu ya mti, watu wengi wangeolewa na matubiri na manyani, wangekuwa naishi huko juu ya mti. Maana wanadamu wanapenda pesa.
Kama inapatikana hapo juu ya mti ndoo zingekuwa zinafungwa juu ya maana hapo ndipo palipo na pesa, lakini pesa zinatafutwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa hapo Paulo anajisifia mwanafunzi wake Timotheo. Sina mtu mwingine wa kuwatuma kwenu. Mathayo 22:22. Ehe. Anasema ila mwajua sifa yake. Ila mwajua sifa yake. Ya kuwa ametumika pamoja nami. Ya kuwa ametumika pamoja nami. Kwa ajili ya Injili. Kwa ajili ya Injili. Kama mwana na baba yake. Kama mwana na baba yake. Makofi makofi. Hebu Timotheo wa pili hapo 4:7. Mimi sasa na miminu anamwachia kikombe kabisa sasa. Timotheo wa pili 4:7 anasema mimi sasa na miminwa. Sasa Paulo anaacha mikoba kwa kijana ambaye amemlea mwenyewe. Anasema mimi sasa ninaenda, Timotheo, nilikutoa mbali, sasa simamia. Yaani mwanadamu ametumiwa kumuita mwanadamu mwingine. Na hivyo ndivyo ilivyo hata siku za leo. Soma hiyo. Timotheo wa pili 4:7. Angalia hapo 5-7 hapo. Hayo maneno ninayozungumza. Inasema. Ehe. Msikwacha nianze 5. Ndio. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote. Katika mambo yote. Vumilia mabaya. Vumilia mabaya. Fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Timiza huduma yako. Timiza huduma yako. Kwa maana mimi sasa na miminwa. Sasa na miminwa. Na wakati wa kufariki kwangu umefika. Umefika. Makofi kwa Yesu. Oh, makofi kwa Yesu. Heri wa mtumainio Bwana. Mtumainio Bwana. Heri wa mtumainio Bwana. Watapata baraka. Heri wa mtumainio Bwana. Mtumainio Bwana. Heri wa mtumainio Bwana. Watapata baraka. Mtumainio Bwana. Mtumainio Bwana. Mtumainio Bwana. Watapata baraka. Watapata baraka. Watapata baraka. Watapata baraka. Watapata baraka. Watapata amani. Watapata amani. Watapata amani. Watapata amani. Watapata upendo. Watapata upendo. Watapata upendo. Watapata upendo. Keti, heri wa mtumainio Bwana. Ukimtumainia Bwana utapata baraka. Timotheo alimtumainia Bwana, akachaguliwa katikati ya vijana wenzake na Paulo, na akaambiwa, wewe kijana Timotheo nakutaka, twende na wewe. Alienda kumtahiri mwenyewe. Maandiko yanasema Paulo ndo alienda kumtahiri Timotheo ili atembee naye na mpaka mwisho. Kwa matumaini yake na kwa kumpenda Bwana na kwa kumuamini Bwana, amepata baraka ya kuachiwa kusanyiko. Ameachiwa baraka ya kuonyeshwa mwito wake. Pigia Yesu makofi mazuri. Inapendeza wapendwa. Inapendeza. Ukiangalia mwito wa Musa. Musa anapata mwito. Anaitwa na Mungu mwenyewe. Munaona mwito wa Musa vile ilivyo, ukisoma Kutoka 4. Anaambiwa hiyo ni nini umeshikilia mkononi, Kutoka 4:1-5. Hii ni fimbo. Ikifika mstari wa 14 ama 13, anasema mimi nina ulimi mzito siwezi. Anaambiwa na Bwana, wewe ndio nakutaka. Kwani kama una ulimi mzito, mimi ndio nitaweka maneno katika kinywa chako. Na Musa anaitwa na Mungu, anachaguliwa na Mungu. Kutoka 4. Ukisoma tu mpaka ukifika hapo katikati, unakuta analalamika. Anamwambia Mungu, Bwana, mimi jamani, hivi na ulimi wangu mzito hivi nitaweza kuongea na wana na Farao ili Farao aruhusu wana wa Israeli?
Lakini maandiko yanasema Mungu akamwambia, mimi ndio nitaongea kwa kinywa chako na ndugu yako Haruni yuko hapa, mutatembea naye. Na Musa anapata mwito wake. Makofi kwa Yesu. Musa anaitwa na Mungu moja kwa moja. Musa hakutumiwa mtu, aliitwa, alikutana na Mungu. Kwanza ukikutoka tatu anakutana na moto unawaka na sauti inaongea. Anaitwa pale pale kwamba chukua kazi ndio hii. Na kuna watu wanaanza kulala ama wakawa katika maono wakaambiwa wewe huduma yako ni hii. Pigia Yesu makofi. Umelala kwa kitu tu mchana na leo unajikuta unaimba. Unaimba mbona watu wanaimba na wewe wanacheza na wewe. Alafu nasikia sauti nakwambia mimi nataka uniimbie. My friend, ukimtii Yesu na kusimama hapa, utaimba kama James wa Kiwegu hapa tu. Yani umeonyeshwa. Nyimbo zinashuka. Mtu aliyeitwa, nyimbo haipotei. Ikija hii santuri inaondoka inaingia santuri nyingine. Wewe ni kwenda tu kwa sababu umepewa mwito wako. Na kama wewe ni mhubiri mpendwa, utaonyeshwa kile unafanya katika ndoto. Na ukiamka na uamini kwamba kweli nimeitwa, inaanza saa hiyo hiyo. Ukiketi unasikia maandiko yanashuka tu. Ukisoma Biblia unasikia ni tamu kama peremende. Kuna watu wakisoma Biblia hawaone ni tamu. Lakini wewe ukiisoma unataka ukae nayo tu. Usiondoke hapo. Ni mwito huo. Makofi kwa Yesu. Kitabu cha Hesabu, Yoshua anateuliwa. Twende kwa kitabu cha Hesabu. Yoshua anateuliwa. Hesabu 27:18. Soma hiyo. Yoshua anateuliwa na Mungu, lakini anawekwa mikononi mwa nani? Mwa Musa. Musa anaambiwa nenda umwambie Yoshua. Yaani Mungu anakuja kwa Musa anamwambia Musa, kuna mtu hapa anaweza kukusaidia ukitembea naye vizuri. Huyu mtu ni Yoshua. 27:18. Mungu anataka kuweka mtu juu ya wana wa Israeli. Anamtuma Musa anamwambia chukua Yoshua umweke hapo. Na kweli Musa anatenda vile Mungu alivyomwambia. Twende mtumishi. Inasema hivi. Ehe. Bwana akamwambia Musa. Mtwae Yoshua. Mwana wa Nuni. Mtu mwenye roho ndani yake. Ukamwekee mkono wako. Hebu ngoja kwanza. Makofi mazuri. Unaona vile Mungu anaweza kutumia mtu kukuita. Wakati mchungaji wako, wakati kiongozi wako amekuambia mimi ninaona ya kwamba hii iko ndani yako, wewe shika hapa. Mpendwa usidharau. Ni Mungu amemtuma. Sio nasikia Mungu anamtuma nani? Musa. Nendo kamwambie Haruni. Nendo kamwambie Yoshua, mtu mwenye nini? Roho ndani yake. Kwa hiyo mtumishi wako akikufuata akwambie mimi nataka uwe mwimbaji. Nikikuangalia hivi naona wewe ni mwimbaji tu. Mpendwa usidharau. Aliyemtuma hapo ni Mungu. Sikia hiyo sauti, tembea na hiyo barabara na utaona kweli mwito wako umetimia. Makofi kwa Yesu. Hebu tuende ujamaliza hapo, kidogo songa. Mstari wa 19. Kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani. Na mbele ya mkutano wote. Ukampe mausia mbele ya macho yao. Nawe utaweka sehemu yake ya heshima juu ya heshima yako. Ili mkutano wote wa wana Israeli wapate kufanya nini? Makofi kwa Yesu. Nataka nikufunze kitu kimoja. Tokea siku za nyuma, si manabii ndio waliokuwa wakiongoza kusanyiko, lakini manabii walikuwa wakileta ujumbe kutoka kwa Bwana ili iwafikie makuhani. Musa hapa anatumwa ili aende kwa Eliezari nani? Kuhani. Kuhani ndiyo mchungaji aliyekuwa anaongoza kusanyiko. Mara nyingi toka Agano la Kale, manabii walikuwa hawaongozi makusanyiko, bali walikuwa wanatumwa kuleta ujumbe kwa wachungaji na makuhani. Pigia Yesu makofi. Wakati wa Daudi kulikuwa na Nathani. Nathani yeye alikuwa anamletea Daudi ujumbe kwamba mfalme hapa umefanya vibaya. Wafalme pia walikuwa nawekewa manabii.
Lakini kuhani, hata Haruni alikuwa ni kuhani na alipakwa mafuta na Musa. Kwa hivyo kuna tofauti ya nabii na kuhani, na hata leo angalia makanisa mengi yanayoongozwa na manabii hayafiki mbali. Kuna hitajika mchungaji kuhani ashike nafasi ya ligia Yesu makofi. Sasa Musa anaambiwa amuite Yoshua, lakini akampeleka kwa Eliezari kuhani, alafu Eliezari amwekee muko. Bwana Yesu unastahili sifa. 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 Keti Kumbukumbu la Torati 31 hapo. Sasa Yoshua anataka kupewa mamlaka. Musa anakufa sasa. Pale alikuwa amewekwa tu juu ya kusanyiko. Sasa anataka kupewa mamlaka. Anza 31:1. Twende tu hapo kidogo. Mstari kama mwingine. Torati 31 kuanzia mstari wa kwanza. Ndio. Musa akaenda akamwambia akawaambia Waisraeli. Musa akaenda akawaambia Waisraeli. Maneno haya yote. Maneno haya yote. Akawaambia. Akawaambia. Mimi leo. Ni mwenye miaka 120. Siwezi tena kutoka na kuingia. Na Bwana ameniambia. Hutavuka mto huu Yordani. Mstari wa 3. Ehe. Jamwana Yoshua. Yuko. Mstari wa 3. Ehe. Bwana Mungu wako ndiye atakaye vuka mbele yako. Kuangamiza mataifa haya. Mbele yako. Nawe utawamiliki. Na Yoshua atavuka mbele yako. Yaani Yoshua kama Bwana alivyonena. Makofi mazuri. Unaona Yoshua pia anavyolelewa, ametoka mbali. Ni tumetoka kwa kitabu cha Hesabu, sasa tuko kwa Kumbukumbu la Torati. Bado hajapewa mamlaka bado. Na wewe unaingia kanisani wiki ya kwanza, wiki ya pili, usipopewa kwa ya master unakasirika, kwa nini wale kanisa mbaya ile? Yoshua hivyo vitabu vitatu vinaisha. Bado mamlaka yenyewe hajapewa. Bado anaandaliwa tu. Wiki kaa kanisani, kaa na mtumishi ulelewe. Akule aone ni nini kiko ndani yako. Usiwe na haraka kwamba ukiingia unataka vyeo tu. Cha Yesu kinakuja pole pole. Tumeanza kitabu cha Hesabu, tuko Kumbukumbu la Torati. Twende kwa Yoshua sasa. Yoshua mwenye kitabu cha Yoshua. Ndio apate sasa hiyo sehemu sasa. Yoshua 1:1. Yaani hiyo speed yote anaandaliwa, anapikwa tu. Siku moja nikiwa nahubiri Bombolulu nikawaambia watu, kuna wakati unaweza kwenda katika hoteli ukakuta ya kwamba kumeandikwa pale jikoni pale. Kumeandikwa kwamba kusiingie mtu. Jikoni. Wewe ukiingia, ngoja chakula chako hapa mbele, jikoni usiingie. Kwa nini usiingie jikoni? Yale mambo yanayofanyika pale jikoni, watu wakiwa wanapika, ukiyaona hata utakula hii chakula. Maana kuna mtu amevua nguo zote tukutupu, anakanda chapati akiruka hivi, akihara, akijamba-jamba, akiruka chapati ukija kuletewa ni laini, unatafuna mbaya sana. Sasa haitakikani huo? Ndio maana usiingie wapi? Jikoni. Na hata Mungu ana jiko lake, kumbuka wewe usiingie jiko la Mungu kaona vile anavyofanya nini? Anavyopika. Hakuna jikoni, pengine hata huko jikoni, unaweza ingia jikoni kwa ghafla kwa kukuta mtu labda hata anatema makozi. Anatema kwa kidheri alafu anakoroga. Ukiletewa wewe unasema safi, tamu sana. Ndio sababu usiingie wapi? Hata Mungu anapomlea mtu, Mungu anapompika mtu, kuna majaribu, kuna vita, kuna kudharauliwa, lakini unapanda pole pole mpaka ukiiva.
ukienda ukipakuliwa kama kilicho unasikia ukisema haleluya, watu wote wameanguka chini, maana umepikwa ukai. Soma hiyo Yoshua moja moja. Yoshua moja moja. Ndio. Ikawa baada ya kufa kwake Musa. Ikawa baada ya kufa kwake Musa. Mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana. Bwana akamwambia Yoshua. Bwana akamwambia Yoshua. Mwana wa Nuni. Mwana wa Nuni. Mtumishi wa Musa. Mtumishi wa Musa. Akasema. Akasema. Musa mtumishi wangu amekufa. Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka. Haya basi ondoka. Vuka mto huu. Vuka mto huu Yordani. Wewe na watu hawa wote. Wewe na watu tosha tu. Musa ashakufa, sasa analetewa maoni Yoshua ama maono. Sasa Musa ashaenda, mwanangu chukua ka, chukua kazi. Amepewa mwito full na anatembea nao. Ndipo anaweza kuitwa kama kiongozi wa wazee, anaweza kuitwa kama mwanakamati kanisani, tena ukaitwa kama mchungaji mdogo, maana Haruni hapo alikuwa anafanyia kazi wale wakubwa zake. Lakini wakati ukafika, sasa Mungu anamwambia ni wewe sasa Yoshua. Ni wewe Yoshua chukua. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Sasa hivi tutakavyosonga, angalia mwito wako ulikuwaje. Nataka kuanza na jinsi watu walivyopata mito yao. Tuanze na Yohana. Yohana Mtakatifu 21, jinsi Petro alivyoitwa. Na vile vile Petro alivyoitwa, hata wewe ni Petro wa leo, unaweza kuitwa hivyo hivyo. Petro aliambiwaje? Twende kwa wale ambao jinsi watu walivyoitwa, na wewe ujiangalie uliitwa vipi. Yohana 1:15. Yohana 21:15. 21:15. Nafikiri niko hapo kweli. Yohana 21:15, ehe. Ni sawa. Yohana 21:15. Petro anapata mwito wake hapo. Twende mtumishi. Yohana 21 mstari wa 15. Ehe. Inasema, mm-hmm. Basi walipokwisha kula, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro. Yesu akamwambia Simon Petro. Je? Je? Ehe. Simoni. Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda? Wewe wanipenda kuliko hawa? Kuliko hawa? Akamwambia, naam, wewe wajua kuwa nakupenda. Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Lisha wanakondoo wangu. Makofi kwa Yesu. Kuna kitu mbele. Akarudia tena. Ehe. Na sita nasema. Ehe. Akamwambia tena mara ya pili. Simoni. Simoni wa Yohana. Wanipenda? Wanipenda. Akamwambia ndio Bwana. Wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia. Chunga kondoo zangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Huyu ni Yesu, huyu ni Mungu. Anamuita Petro kusimamia kondoo. Anamuita Petro kusimamia wanadamu. Anamuita Petro kuwa mchungaji. Kondoo wa wanyama ni kawaida, lakini ikija kwa upande wa utumishi, kondoo ni sisi wanadamu tunaolishwa neno na mtumishi aliye juu yetu. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo Petro anaitwa. Na vile Petro alivyoitwa, wewe unaweza kulala kwa njozi au kwa maono, ukaona kumekuja mtu mweupe, na ukiangalia hapo mahali ni patakatifu. Maana hata katika ndoto zote, ikiwa ni ndoto ya kutishia na kuonyesha dalili za kishetani, huwa inakuonyesha na hata utasikia. Na kama ni ya kitakatifu unajua, maana ndoto zinakuja na mfano wake. Sasa sawa, kumekuja mtu mweupe akakusalimia, mwanangu jambo, chukua hii fimbo nichapie wale mbuzi, wale kondoo, wale ng'ombe, waingie nichapie wale. Sasa ukichukua ile fimbo na uanze kuchapa, huo ni mwito. Maana fimbo inasimamia mamlaka. Na sasa huyu aliyekupa mamlaka ni Mungu. Anakwambia chukua haya mamlaka nichapie hawa kondoo. Chukua mamlaka nilishie hawa kondoo. Yaani chukua mamlaka unifunzie hawa wanafunzi wangu. Unilelee hawa watoto wangu wa kiroho. Ukiamka katika usingizi, ombea hilo jambo, maana ni mwito umeona. Sasa inaweza kuwa bado wakati wake ukawa tu chini ya mchungaji, lakini mwito wako ushauona kwamba kweli Yesu ameniita. Sasa sawa?
Wengine upoteza miito yao, maana akionyesha namna ile anaanza maringo na madharau katika kusanyiko. Lakini unafaa kuomba na kuilea vizuri ile karama itumike kwako vizuri, kama Petro naye alivyoona mwito wake na akatii na akatembea vizuri. Kwa hiyo ukiona katika ndoto umeonyeshwa mambo na uchungaji, wewe jua kwamba kuna mwito ndani yako. Kama hiyo ndoto ni yako kweli, itatimia. Pigia Yesu makofi. Hebu tuangalie Isaya alivyoitwa. Huyo ni Petro tumeanza naye. Isaya 6. Nafikiri kuna mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Kuna mwito pale. Isaya 6. Inaanza alipokufa Uzia, lakini hapo katikati alishikwa akawekewa kinga cha moto. Hapo hapo ndio mwito wake ulianza. Yaani kala moto. Hebu soma hapo. 6 kuanzia mstari wa 6. Twende mtumishi. Kisha mmoja wa maserafi Wale akaruka akanikaribia. Naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwa kwa makoleo toka juu. Akanigusa kinywa changu. Kwa kaa hilo. Akaniambia, tazama, hili nimekugusa midomo yako. Na uovu wako umeondolewa. Na dhambi yako imefunikwa. Makofi kwa Yesu. Isaya anaguswa na kinga la moto. Nani hebu msaidie yule kidogo? Meguswa na kinga la moto. Na sasa hapo ndipo Isaya anapokea nini? Mwito wake. Si sawa? Mwito wake. Na ukishapokea mwito wako, sasa jua ni hiyo ndiyo njia ya kutembea. Unaweza kulala ukaota kumekuja malaika. Si umesikia maserafi na makerubi ni malaika. Kumekuja malaika wa Mungu akakugusa tu ulimi, ukaanza kuongea tu katika ndoto. Jua huo ni mwito wako. Si sawa? Hivi ni vitu ambavyo vilitendeka wakati huo na hata leo bado vinaweza kutokea, sio wazi wazi, bali katika maono na katika njozi. Na ukiona namna hiyo, jua ni mwito wako umekuja. Pigia Yesu. Ningependa tena tusome Yeremia 1:4. Yes. Neno la Bwana lilinijia. Kusema. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema. Bwana Mungu. Tazama, siwezi kusema. Maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia. Usiseme mimi ni mtoto. Maana utakwenda kwa kila mtu. Nitakaye kutuma kwake. Mstari wa tisa. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake. Akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia. Tazama. Nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia. Nimekuweka leo juu ya mataifa. Na juu ya ufalme. Tosha. Bwana akanigusa kinywa changu. Alifanya kuguswa tu. Na wewe leo katika njozi uone malaika, uone hali ya utakatifu, uone hali ya Bwana kuwa mahali pale, anakugusa ulimi, anakugusa mdomo. Hiyo ni evangelism, hiyo ni kuhubiri, wewe ni mwinjilisti, na kazi ya Yesu itasonga kama vile Yeremia alivyoguswa kwa wakati huo. Maana Yeremia wa wakati huu ni wewe, kiongozi uliye mahali hapa. Pigia Yesu makofi. Kuna jambo
nataka nikuelezee, hauwezi kuwa kiongozi kama hulijui neno. Hebu wacha tusome Ezekieli 3:1. Ezekieli 3 kuanzia mstari wa kwanza. Ehe. Inasema hivi, akaniambia mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha ukaseme na wana wa Israeli, basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo, akaniambia mwanadamu, lisha tumbo lako, Ulijaze tumbo lako kwa hili gombo. Nikupalo. Ndipo nikalila. Nalo kinywani mwangu. Lilikuwa tamu. Kama utamu wa asali. Makofi kwa Yesu. Hivyo ndivyo Ezekieli alivyoitwa. Na yako maandiko mengi tu jinsi watu walivyoitwa. Nimewapa hayo machache ili kama kiongozi uliyekaa mahali hapo, hebu angalia katika safari yako ya wokovu, mambo haya umewahi kuyaona katika njozi? Umewahi kuona sehemu fulani unaitwa fanya hivi? Maana yoyote anayeitwa ataona mwito wake, na hata kama itachelewa, kuna msukumo unawekwa kaa hapa na mtumishi, lakini mwisho wewe mwenyewe lazima utakuja kuonyeshwa mwito wako. Makofi kwa Yesu. Huwa inapendeza sana na huwa inaleta kujiamini wakati umeona mwito wako jinsi ulivyo. Ukiona tu mwito wako, utatembea katika njia nzuri na Yesu Kristo atazidi kutawala katika maisha yako. Ninaelekea nikimaliza, nimewaambia nikimaliza kuna mambo tunataka kuongea ya kuhusu muungano wetu na jinsi tunavyotembea. Lakini kabla sijamaliza, ningependa kukwambia wewe leo, wewe uliyekaa mahali hapa, heshimu kiongozi aliye mbele yako, maana kupitia kwake unaweza kuinuliwa. Na ukiinuliwa mkiwa katika wewe mwito wako na yeye mwito wake, sasa kinachobaki ni nini? Heshima. Na pia mnaweza shauriana mukasonga mbele. Kuna kijana mmoja hakumheshimu babake. Wacha nimalizie na hii story moja na nyingine nusu kidogo. Huyu kijana alisoma sana. Na alipokuwa amesoma sana, sasa kukawa kuna miradi inaendelea kule kwao nyumbani. Akatoka mjini, akaenda nyumbani na gari lake. Na babake ni chief wa hiyo area. Sasa miradi inaletwa kwa chief. Sasa yeye kwa vile amekuja yuko mtaani na ni msomi sana. Sasa akaamua kwenda kwa ule mkutano kusikiza, maana yeye pia ni mtu wa pale katika kile kijiji. Basi wakaungana na babake, baraza likawa liko pale, wazee wanaongea kuhusu maendeleo ya kijiji chao, yeye akiwa ameketi pale. Basi wazee wakaongea, mwisho babake akasimama akapeana hoja kwamba kuna mradi unakuja na ukija tufanye hivi na hivi na hivi ndio tuinue kijiji chetu. Sasa babake kabla hajaketi akaona mkono kule nyuma. Alipoona mkono kule nyuma, kumbe ni huyo huyo mwanawe ameinua mkono. Akamwambia sawa kijana, ongea. Kijana akaanza kwa kusema, baba, nyinyi mbona ni watu wajinga namna hii? Kwanza wewe baba ni mjinga sana. Mko nyuma. Sisi ni wasomi, tumekula kitabu. Tumechemsha kitabu chenyewe tukanywa. Hii mambo inafaa iwe hivi na hivi. Baba, wacha ujinga wewe mbele ya watu. Wacha ujinga baba. Mambo haya wachana, mimi ukinaweza kuyapanga vizuri haya. Yaani anaonyesha usomi wa na kiburi chake mbele ya babake na wazee wenzake. Babake anamwambia, "Okay, umesema hivyo, mimi ni mjinga na sijui kitu." "Eh, ni sawa baba, wewe ujui kitu." Sasa anang'ang'ana na baba. Babake akamwambia, "Okay, kijana wangu umenijibu vibaya. Lakini hiyo elimu mimi ndio nilikupa." Lakini sasa hivi yule babake akatoka pale alipo, akaenda mpaka mahali kijana amesimama. Kijana amevaa nadhifu kabisa, kalamu ameweka hapa. Babake akaenda akachukua ile kalamu. Akamwambia, "Si umesoma sana? Mimi leo nimechukua ile kalamu yangu ambayo nilikuwa nakupa ukienda shule."
babake akaiweka mfukoni. Haya, nenda na kisomo chako. Mimi nishachukua kalamu ya kalamu yangu. Yaani amechukua ile elimu aliyomsomesha na nayo. Kuanzia siku hiyo huyo kijana maisha yalimbadilikia mpaka alikuja kuuza maji na mkokoteni mtaani kwa kudharau baba yake. Sijui kama mnanielewa. Ikiwa mtu amekulea vizuri, hata ukitaka kutoka kwake, toka kwa amani, usimuonyeshe kwamba sasa unajua. Huyu mtu amekuwa kukuombea, huyu mtu amekuwa kuteseka kwa ajili yako. Kama umeona labda pengine hafai kwa wakati huo, jamani, kula kona in peace. Lakini usimuonyeshe kwamba unapambana naye na unajua kumliko. Siku moja utakuja jutia. Makofi kwa Yesu. Nikimalizia kijana mwingine pia. Huyu kijana yeye alikuwa hata shule hataki. Yeye ni kusukumwa sukumwa tu. Lakini kilichokuwa kinamuudhi na babake ni ile kero. Yaani akifanya kitu babake ashamkataza, "Hii umefanya vibaya." Yaani babake anamrekebisha. Anaona huyu baba ni kero tu saa yote. "Wewe mbona umewacha maji hujafunga?" Saa nyingine kijana anaenda kulala usiku anamfuata huko ndani. Anamwambia, "Mbona hujazima taa? Hii ni pesa bwana." Kijana anasikia sasa huyu mzee huyu, kwa vile analipa hii stima anaongea namna hii. Yaani mzee yuko very strict. "Mbona hujateka maji? Mbona hujaoga? Umefanya homework?" Sasa kijana anaumia tu. "Huyu baba ananisumbua huyu. Baba huyu. Baba na, yani baba kero. Kila kitu akifanya lazima baba amrekebishe." Sasa kijana akaenda kweli akasoma shule ya upili akapita akaingia university. Alipomaliza university sasa amekaa kama miezi sita anatafuta kazi. Baba ni vile vile bado. "Mbona unalalalala hapa? Utakula sima leo. Wewe mbona?" Yaani baba ni saa yote tu. Anaona huyu baba ina gani? Sasa akapata barua ya interview. Alipopata barua ya interview akafanya interview. Baba shamwarakisha, "Utaenda interview?" Ambea, "Sawa, nitaenda." Lakini kabla hajaenda hiyo interview babake akawa mgonjwa. Mgonjwa sana. Bado wiki moja aenda interview, mgonjwa sana babake. Baba ni mgonjwa. Sasa ilipofika siku ya interview, baba yuko kitandani, akamuita mwanawe, "Waenda." Eh. Akampa mkono mwanawe, akamwambia, "Unaenda kupita. Interview unaenda kupita. Ingawaji hali yangu si nzuri, lakini interview unaenda kupita." Kijana anashangaa, "Huyu mzee ananisumbua saa yote, saa kero tu mzee." Kijana akaondoka, anaenda kwa interview. Sasa walipokuwa wanaingia katika ile nyumba ya interview, pale nje kuna mifereji imefunguliwa, maji na mwagika tu bure bure. Lakini akakumbuka vile babake huwa anamwambia, "Funga maji." Akakimbia akaenda akafunga ule mfereji. Akaingia ndani, akifika, ni mchana na kuna jua, lakini stima imewashwa. Akasema hapana. Akauliza askari, "Main switch iko wapi?" Akaenda akazima. Akaingia huko ndani, akifika anakuta vitu vimechafuka chafuka, akatoa akaweka vizuri. Wenzake wote wakaingia kwa interview wakatoka. Alipoingia yeye, wakati wa maswali, yule wa kwanza akamuuliza, "Wewe unataka kazi gani?" Akasema, "Mimi kulingana kisomo changu, kazi yote mtakayonipa nitaanza nayo." Akamwambia, "Ni sawa." Walikuwa ni wawili ndo wanauliza. Yule wa pili akamuuliza, yule wa pili akasema, "Mimi sina la kumuuliza. Mimi kwangu ashapita." Huyu wa kwanza amemuuliza ma certificate na nini, huyu wa pili anamwambia, kwangu mimi interview ushapita, ile sehemu yangu ushapita." Akamuuliza kwa nini, akamwambia, "Tulikuwa tumeweka mtego pale nje, maji ya mwaike bila sababu. Wenzako wamepita, lakini wewe umeona umefunga, umepita mtihani wangu. Stima ilikuwa inawaka, umekuja ukafunga, umepita mtihani. Kazi tunakupa, unaanza wiki ijayo." Kilichompa kazi ni nini? Kero ya babake, kusumbuliwa. Si wote wamepita wakiona hivi vitu hawafai, lakini yeye vile baba alikuwa anamsumbua, imekaa kwa aki. Ukiona mchungaji wako anakupeleka mbio, tulia. Tulia. Inaweza kuwa ndio unaingia mbinguni basi. Maana unaweza kukosa mbingu kwa sababu ya kutofunga maji na kutoziba stima. Akaambiwa kazi unaanza, lakini bahati mbaya tu aliporudi nyumbani anakuta watu wamejaa pale kwao. Akiuliza, anaambiwa babako amefariki. Alisikitika sana. Yaani alikuwa anatakaje ampe yule mzee asante na pole kwa yale aliyomfundisha, lakini hayuko tena. Alitamani mzee aishi tena ili awe akimsumbua sumbua tu, maana bila huyo mzee kumsumbua sumbua hangepata kibarua. Makofi kwa Yesu.
nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu, nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Msichana wangu, heshimu wangu. Sasa ingine hata nakuchapa kabisa, mbona umepanga hii? Mbona umefanya hii? Hiyo sumbua sumbua hiyo itakupa ndoa nzuri, maana siku ukiolewa utajua kuosha vyombo, siku ukiolewa utajua kupika, siku ukiolewa utajua kila kitu. Lakini wale walioachiliwa, haya, nendeni nendeni, wanapikiwa pikiwa, wakiingia katika ndoa hata wiki haiishi. Vijana wa kiume pia mmesikia mwanaume mwenzenu alivyokuwa. Alikuwa anaona babake ni shida kwake. Lakini mwisho imefikia anamtamani baba aje amsumbue tena, lakini hayupo. Pigia Yesu makofi. Sisi wazazi mkituona tunasumbuana na nyinyi, jua hatuwatakii mabaya. Tunawatakia mema katika maisha yenu. Ukiona mchungaji anang'ang'ana na wewe, wewe ndio anakutuma, nenda godo kule center, nenda ulete maji. Unasema sasa, "Hey mchungaji huyu, Jacinta, kwani hakumuona fulani?" Huyo fulani amemuona, lakini katika roho hajaonyeshwa huyo fulani. Nenda wewe, ukirudi akikutuma tena huku, nenda tena. Hiyo kukusumbua sumbua inakunoa kuliko yule aliyeachiliwa achiliwa. Makofi kwa Yesu. Nawapenda sana, Yesu Kristo awabariki. Nitawaacha na nyimbo moja, tusimame, tunaenda kuketi. Asante sana Bwana, asante sana, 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 oh, asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana kwa wema wako Bwana, kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako. Baba, nasema asante. Asante. Asante jinsi ulivyonitumia kama chombo chako. Yesu, ulichonituma nimewapa wenzangu. Ni wakati wangu wa kwenda kuketi. Naomba yale yote tuliyoongea Yesu yawe ni mema, yakaingie katika akili zao. Yesu, tukazidi kupendana, tukazidi kuelimishana, tukazidi kupendana zaidi. Nashukuru kwa ajili ya watumishi walio mbele yangu. Nashukuru kwa makaribisho yao. Nasema ni asante Baba. Tawala roho zetu. Bado tuko mahali hapa, kuna mtu anakuja. Yesu, namweka mikononi mwako. Mtie nguvu Yesu, muondolee kila aina ya mizigo. Mweke huru hata anapoongea maneno yake yakaeleweke kwetu. Asante hata kwa kiongozi wa ibada. Asante kwa wachungaji wote. Yesu, ninakushukuru. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Go!
Haleluya. Nastahili Yesu.